السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله تمشكور مزموغ سبحانه وتعالى جو نعمياكه نامي nimesimama hapa kwa amri ya ndugu yangu sahibu al-maqam Jaafar, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, yeye pamoja na ndugu zake na wote ambao kwamba wanekusimamia mambo kama haya ya kheri. Hakika ya kuzungumzwa yameshazungumzwa, haso makubwa kwa siku ya leo kutajwa mabwana wakubwa, mawalii wametajwa hapa katika hadhara kama hii. Al-Imam Sufyan bin Uyayna rahimahullah, hata Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa na kauli rahma inda dhikri salihin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuiteremsha rehma pale ambapo kwamba sisi tukiwa tuwataja wale watu wema, na watu wema wametajwa hapa alhamdulillah rabbil alamin. Itoshe kuwa majalisi haya ni majalisi ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, na tuko katika hapa kumtaja bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, na mtume wetu alayhi salatu wassalam ni mtume ambaye kwamba masahaba walimpa taadhima ya hali ya juu, kwa sababu waliona vitu ambavyo kwamba sio kawaida vilikuwa vikimheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam, na zilikuwa zikimsikiza mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ule mbedui alipokuwa yeye amekuja mbele ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na ana haraka, na mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa asilimu na amkubali kuwa yeye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kauli alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia nataka ushahidi, shahidi wako wewe ni nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa hapo na masahaba wake, Saidina Abubakar yuko hapo, Saidina Umar yuko hapo, lakini mtume hakusema mashahidi wangu ni hawa makoma masahaba hawa, bali mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imezopokewa na Imam Tirmidhi alimwambia nenda kawaambia ule mti, kwa sababu la atamwambia mwanadamu atamwambia hao si watu wako, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kawaambia ule mti pale, nenda kawaambia ule mti kwa Muhammad akuita. Na yule kwa sababu tabia watu wa Arabu na tabia istihzai, akamchukulia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mfanya istihzai, na yeye akamfanya istihzai, e mtie waite na Muhammad huko. Basi ule mti kusikia tu kuwa aitwa na khairul anani, ulisimka ule mti na mizizi yake kuja kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi leo tumetoka majumbani mwetu na mizizi yetu, tumekuja mpaka hapa kwa ajili ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mti umetoka huko huko, jaat ashjaru sajidatan tamshi ilayha ala saqin bila qadam, kama alivyosema Imam Busri, huu ni mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu akubalika mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbedu yule zile haraka zote zile muondoka, akawa na mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia naomba mimi nikusujudie, aona huyu ikiwa mti wa mkubali mimi namna gani simkubali bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana sisi tumehudhuria, wala hatusikii dhiki kwa ukao huu, kwa sababu haya ni majalisi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mapenzi yetu, wala hatubabaishi,
Na yoyote ambaye kwamba mwenye kutupinga sisi, apinge mwenye kupinga, lakini sisi tutabaki na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Urwa bin Mas'ud, wakati huo yeye si Muislamu, ametumwa, nenda kasome katika Sahih al-Bukhari, utakuta kuna maneno mengine hayazungumzi na mawahabi kwa sababu yamefichwa. Urwa bin Mas'ud ametumwa, yeye ni balozi wa makafiri makureishi, nenda kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika sulhu Hudaybia ile. Na alipofika, alipoona namna heshima na taadhima ambayo masahaba wampa mtume sallallahu alayhi wasallam, aliporudi zake ambako mamaka kuambia wale makureshi, asema jamani, mimi umri wangu mimi sijaona watu ambao kwamba wampenda mtu kama ashabi Muhammad, kama hawa watu Muhammad wanapompenda mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho akasema, ma tanakhama rasulullah sasema nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajul minhum. Akazungumza masala mazito sana. Kuna huku mimi ni Mtanzania, kude kwetu Tanzania twaita kohozi, kwa sababu nimeleleka kipini na alhabibi Muyadala, ndo walimu zangu hawa, na Ustaz Ali Muhammad Adnan al-Ahdali ndo mlezi wangu, katufundisha sema huko kwenu mkohozi, kwetu ndio kororo. Ndio kororo, nadhani sijakosea la habibi. Asema Urwa, hizi hadithi hazitoki mfukoni mwangu, ziko katika Sahih al-Bukhari. Sio kainuka asubuhi ile bwana alimaniwa mtapi, naenda katika Sahih al-Bukhari utazipata. Asema Urwa, namna taadhima hiyo, namaliza manake. Asema Urwa bin Mas'ud, hakulirusha bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kororo, Tanzania tu itakohozi, nile zito lile, mate mepesi, ukilirusha lile la nata hivi, yani inafanya kama taakwenda lakini ndio stop hivi. Halitelezi yani. Kororo, lajulikana hilo, lile zito zito, mate mepesi, lakini lile ni zito lile. Kwa hivyo hakulirusha bwana mtume, hadithi kwa Sahih Bukhari, hakulirusha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kohozi ambao kama ni hilo kororo, illa waqa'at fi kaffi rajul minhum. Wale masahaba tafikiri magolkipa, utafikiri magolkipa, kila mmoja atakali alinyaka lile kohozi lisha, yani itakuwaje kohozi la mtume lianguke chini? Heshima yao laanguka hapa. Nikishafika hapa afanyaje? Wadala kaja salamu, wanajifutia, wewe wasema mtume kama ndio mkurushe kohozi langu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh habibi.